siku ya mwisho. Usiponasa leo kura leo, basi hauna siku nyingine ya kushika kura. Fika katika kituo kilicho karibu na wewe, ukiwa maeneo ya Ziwa la Ng'ombe Bonde, pale Ziwa la Ng'ombe Primary, pale Kisimani Sanze, ama ukipenda Lesha Sanze, utapata ID. Kumbuka siku ni ya leo tu, imebakia leo tu peke yake. Ukikosa leo, hauna fursa nyingine ya kujiandikishwa kama mpigaji kura. Wanakwacha Afrika wakishirikiana na Uraia Program, wanakuambia fika maeneo ya Ng'ombe Primary uweze kujiandikisha kama mpigaji kura, manake hakuna fursa nyingine ya siku ambayo. Kumbuka siku ni ya leo tu, imebakia leo tu peke yake. Ukikosa leo, hauna fursa nyingine ya kujiandikishwa kama mpigaji kura. Wanakwacha Afrika wakishirikiana na Uraia Program, wanakuambia fika maeneo ya Ng'ombe Primary uweze kujiandikisha kama mpigaji kura, manake hakuna fursa nyingine. Watoto wangu nichagueni mimi, yule mwasi wangu mpiga kura na mimi, tuchague mtu wetu, wetu sisi ndiye wetu. Sasa tunakutanika kisirisiri, kabila letu hakika wengine wasielewe, mikakati kupangika. Kwa majina ni Eric Ocheng Otieno, from Kwacha Africa organization. Voters registration was good, but there was some few challenges due to the time that we started the mobilization. It was almost 2 days before the end of the period which was set by the IEBC. So I think most of people were, wengi walikuwa na complain, mbona mkuanza hii process mapema, saizi ndio mna. Nimepata hii process ni muhimu sana, na ya ingekuwa vizuri sana kama ingelikuwa inaanzishwa mapema. Sababu tunapofanya mobilization, napata pale pale kuna watu wengi wanajitokeza na wanaenda kujiandikisha. Licha ya kwamba hawapati kabla awali before hiyo process ifanyike, wengine hawakuwa na muda labda wa kujipeleka, lakini wasaili unazungumza na mtu anapata kuelewa na anajitolea. Na sehemu ambazo tuliweza kufanya, kuna Kazandani, ambapo kidogo Kazandani kulikuwa na upungufu wa watu wengi walikuwa ni wako na ulegevu fulani. Tukiangalia sehemu ya Kisimani kidogo tulifanya mobilization vizuri, na watu walijitokeza kwa wingi. Hata turn up katika kile kituo cha kujisajili, tuliona turn up ilikuwa kubwa. Tukiangalia sehemu ya kama Kongowea pia turn up ilikuwa nzuri ya kuridhisha, na watu walijitokeza wengi. Wakati ningeweza kusema process ilikuwa nzuri, though tulianza kuchelewa. So Kenya, mimi ningependekeza labda wakati mwingine tuianzishe mapema. Alafu pia vijana wengi siku hizo wamejiingiza katika mambo mengi. So unapata tukianza hiyo process mapema, mtu anapata kuelewa zaidi kuliko namwambia leo alafu inakuwa ngumu. Na pia ingekuwa rahisi wakati tunafanya hii process tukue na mtu ama tukue na mobile registration system, ambao tukizungumza na mtu anajitokeza pale pale na anajisajili hapo hapo, inakuwa rahisi kuliko mtu atoke aende paka kwa kituo. Vijana, ningependa kuambia kwamba japokuwa muda wa kujisajili umeisha, but wale ambao wameweza kujisajili kwa wakati uliowekwa, ni muhimu wakati tunapofika mwezi wa 8 tarehe 8 wakati wa kupiga kura, wajitolee kwa wingi na waende wapige kura, wachague yule kiongozi ambao wana uhakika kwamba ataleta mabadiliko katika eneo lile wanalotoka. Na mimi kwa majina kamili najulikana kama Daudi Msiko Bukache, natoka grupu ya Blue Angel Theater Group na tuko upande wa Junda. Hii process naiona ni kwamba ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu. Ugumu wake ni kwamba tunatembea muda mrefu, alafu hata wale unawaelimisha kwenda kukata hizo kadi za kura pia wanakuuliza maswali ambayo si ya msingi, na chengine wanataka pesa. Sasa nashangaa, Mkenya wewe, ni haki yako, atakaje pesa kwa jambo hilo la muhimu? Changamoto tuliopata sisi haswa, kila mtu atakayetuona barabarani anajua tayari wale wamelipwa. Mtu anakuambia nilipe mwanzo ndo niende, wengine wanakutukana, wengine wanakuona hawa hawana kazi, ni wa vijana tu waliokotwa muhimu, unaona. Alafu changamoto nyingine ni kwamba ugumu wa hizi wana pali pa kupiga kura ni pachache.
pale pa kukata kura ni pachache. Sasa pange kwa kama ni viokei, tusonga mbele pale karibu na kanisani, pia hapo nao nyingine. Sasa unakuta pia umasishaji unakuwa rahisi na utangazaji pia unakuwa rahisi zaidi. Sasa mtu anaweza kujitolea haraka make ikiwa iko karibu na yeye, lakini iko mbali unamwambia ni hapa paka Kongoea, ataona uvivu kwenda. Kwa kusoma kwangu mimi niliona kwamba tunatakana tutie bidii kuhamasisha watu kabla ya wakati wa elections, kabla ya wakati watu kukata kura. Yule mtu anajulishwa baada ya mwezi mzima, huo mwezi mwingine ukija bado wamsomesha. Unajua binadamu ni wa kusahau, ni sisi sote ni kama ni viumbe wa kusahau. Leo tuambiwa na kesho nimesahau, shughuli ambazo ziko ndio maana zinanizonga mimi kusahau mambo kama yale. Usia wa sisi vijana wa Mombasa ama jamii nzima ya Mombasa, paka tusukumwe ndio tufanye jambo. Sasa mimi langu sitaki tusukumwe, ni tujitolee kufanya jambo haswa huu wakati wa kura. Kile utakayemuona ndio atakasukumwe ndio aende akate kura. Baadaye wewe ndio unarudi kulalamika ukisema kwamba kiongozi yule mimi sikumtaka. Huku mtaka vipi na wakati wewe hukupiga kura? Ungelikuwa umepiga kura na ukoungana na wenzako, basi yule ulikuwa mtaki angetolewa, unaona? Lakini sasa ikiwa wewe hutopiga kura, alafu wewe ndio mmoja wa kuteta, hakuna maendeleo. Maendeleo yatakuja ikiwa sisi tutashirikiana. Kaunti yetu itang'ara ikiwa sisi tutashirikiana kuchagua viongozi wenye kuleta maendeleo. Lakini bila hivyo, wa Mombasa tutabaki tukilalamika. My name is Samuel Juma. I'm a frontier from Kaliwood Artist Group, which is based at Freetown area. The voter registration campaign was so nice, very wonderful. If we could have started earlier, it would have brought a lot of people. Though we did it late, but we did a wonderful job. Challenges, there were so many. There are some areas that you are going. Yeah, some people asking you, who are you? And what are you doing here? Are you a politician? Or do you have money? Okay. So if tulikuwa tunajaribu kuelezea kuhusu umuhimu wa kujiandikisha kuwa mpigaji kura. We find that they're asking some of the questions. We are not and we will never register. If you don't have money, if you don't have anything, we will not do that one. Because they don't see the importance of voting. Yeah. Yeah, I learned that there's some of the, what I learned is that civic education is one of the best things. And civic education should be done all the time. Not isiwe ni issue ya siku moja ama issue ya siku mbili. Watch it throughout the year, throughout the period of time. So that wananchi wajue kwamba umuhimu wa wao kukata kura ama kujiandikisha kuwa wapigaji kura. We started from VOK, tukatoka VOK, tukaelekea Kisimani. From Kisimani, we went through Ziwala Ngombe, Bumbululu Workshop. From Bumbululu Workshop, tulienda throughout to Kazandani. This area of Kazandani, hatukupata watu sana. Maybe hawa watu hawaelewi. Unajua, this is the remote area of suburb ya Mombasa sub-county. So, kule, this is the area ambao tulipata watu ambao hawakuji na hawakuwa naelewa umuhimu wa kukata kura. Tulipotoka kule, tukaingia Ziwala Ngombe Primary, tukaingia Kisumu Ndogo. Kisumu Ndogo tukatoka kule tukaingia Kongoea. From Kongoea tukaingia Maweni. Tukamalizia kule Kongoea karibu na Kwadio. In fact ni Kongoea karibu na Kwadio ndio tupata watu wengi sana ambao walifanya ile nini, walikuja kuregister ndio walikuja hapo Kongoea. Alafu tukafika kule Mkomani. Yeah. So my recommendation is that I recommend the IEBC and the government. They set up a lot pesa za kufanya civic education. Na wastati mapema ndo kila mwananchi ajue kwamba hii ndi kitu ndo kitu ambacho kinaweza kuwasaidia, ili awe na kura yake aelewe kwamba kura yako ni sauti yako. Your vote is your right. So ukiwa na ile right yako unaweza kumchagua yule kiongozi ambaye unampenda. So vijana ambao wako pale nje, don't see this a process for all the people. This does not belong to all the people. Kenya is made up of 80% Kenyan, yani youth, people who are under the age of 35 years. So we are the ones to make our country. Nobody will ever come to make our country. We were told that we are the future leaders of this country. This is our time.
this is our period, this is our chance now, we need to come up, tuje wengi sana, we register ama tu ile kifika kwa mfano sahi wakati wa registration umeisha, ikifika tarehe 4 mwezi wa 8 tukuje kwa wengi sana, tuchague yule kiongozi ambaye tunampenda, yule kiongozi ambaye atakayeleta maendeleo, yule kiongozi ambaye atakayojua umuhimu wa vijana katika society. Yep. Mimi kwa majina naitwa Aisha Mohamed, ni msimamizi wa kura na mipaka eneo bunge la Nyali. Nisema uhusiano wangu na ama uhusiano wa IBC Nyali na Kwacha umekuja wakati mwafaka. Ni uhusiano ambao kwamba umetuletea manufaa makuu. Hasa tukiangazia kuwa Kwacha iliweza kupiga jeki IBC kwa njia kadha wa kadha katika kuboresha idadi ya wasajiliwa wapiga kura eneo bunge la Nyali. Utakuta kuwa hii Kwacha Afrika ambao wengi wao ni vijana waliweza kuchukua jukumu la kumobilize hasa mayouth ambao ndio mara nyingi walikuwa wamekaa nyuma hawataka kujisajili, lakini wanapoona wenzao wa Kwacha Afrika ambao ni vijana kama wao waliweza kuhamasika kuweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu ukiangalia sasa idadi ya wale wengi tuliowasajili wakati huu ni vijana, si wale watu wazima. Pili, iliweza kuhamasisha hawa vijana kuwa ni wakati wao kujitokeza kujisajili kama wapiga kura na wameweza kujisajili. Licha hivyo, Kwacha Afrika pia imepartner na IBC kuweza kutoa ile voter education, kuwaelimisha watu. Kwa mfano, waliweza kuelimisha kwa njia nyingi, moja ikiwa ni documents gani walikuwa natakana wawe nazo ili iwe rahisi kwa mtu kuweza kujisajili, ambao ni ID na passport. Vile vile haki Kwacha Afrika waliweza kuchukua jukumu la kuhamasisha watu kuwa hizi mashini za BVR katika kila wodi ziko wapi. Kwa hivyo inakuwa rahisi mtu anayetaka kujisajili akishapata ile habari kupitia Kwacha Afrika inajua tu mashini moja iko hapa sokoni, wacha nielekee. Mashini nyingine iko pale uwanja wa mbuzi, wacha, kwa sababu wengine walikuwa wanataka kujisajili lakini hawajui hizi mashini ziko wapi. Kwa hivyo Kwacha Afrika iliweza kuwapatia habari hii kwa wakati unaofaa. Vile vile iliweza kuwafahamisha watu wa Nyali hizi transfer zinafanyika wapi, kwa sababu watu wengine walikuwa nadhani kila kituo kinaweza kufanya kujitransfer kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hivyo wao pia waliweza kutusaidia kuwafahamisha kuwa transfer hizi zinafanywa mahali fulani ambapo ni pale afisi ya IBC ilipo. Nafikiri kwa kupitia mchango wao kwa Kwacha Afrika na sisi tumeona kuwa tumeweza kuwasajili watu wengi. Labda hatukufika kwenye ile target yetu ambayo ni 1038, lakini tumeweza kupita zaidi ya 60% ya ile target yetu ambayo tulikuwa tumeilenga kwa sehemu bunge la Nyali. Kwa ufupi, wameweza kujitokeza kutumia magari yao, kutumia vipaza sauti, kutumia watu kutengeneza kufanya hizi skits, michezo ile kuigiza, na wakaweza kweli kuhamasisha watu kwa wingi kuweza kuja kujisajili. Kwa hivyo kwa ufupi, kama afisa ambaye ninasimamia eneo bunge la Nyali, mimi kusema asante kwa Kwacha itakuwa ni understatement. Kusema kweli, wamepartner sisi vizuri na nimeridhika kwa ule uhusiano ambao wametupatia na ile support ambao wametupatia kwa huu muda mfupi ambao tumekuwa. Alafu jambo jingine pia Kwacha Afrika wametusaidia ni kuambia watu kuwa vile vipande, zile slips ambazo mtu anapewa wakati wa kujisajili sivyo ambavyo vitatumika wakati wa kupiga kura. Nafikiri na hii ilikuwa ni tetesi kubwa kwa wale wapiga kura. Kila anataka kubadilisha, anataka kile karatasi akiwa na imani kuwa karatasi hicho ndio kitamsaidia kupiga kura. Lakini nimeona pia Kwacha waliweza kuarifu hasa hawa vijana ambao wana hamasa za mbele mbele kuwa kile karatasi hakitumiki. Licha hivyo, labda tungewe siku za mbeleni ama siku za usoni, labda tungeweza kupata na Kwacha mapema zaidi, kwa sababu tumeanza kupatana na wao hii registration ilipoanza na tumeona natija yao ni kubwa sana, hasa ikiwa tukiangazia ni vijana. Mara nyingi huwa hawapendi kujihusisha na kura, mambo yote ya kura, lakini tumeona safari hii vijana kupitia hiyo Kwacha Afrika wameweza kujiingiza wengi katika hii 60% ambayo tumeregister watu wa Nyali. Vijana ni karibu 50% ni vijana, na yote ni sababu wamekupitia hii Kwacha ile kuhamasisha, wameona sasa ni wakati wao nao kujisajili kama wapiga kura.